kuzaliwa mara ya pili. That is what Jesus brought to the world. Haya ndo kenye Yesu alileta hapa duniani. And the title of this session na lengo ya neno hili ambalo takalo lichangia is resurrection of the spirit. Ni ufufuo wa roho. Resurrection of our spirit. So ni ufufuo wa roho zetu. Because as we know, na kama tunajua, to resurrect, kufufuka, you have to die. Ni lazima kwanza ufe. And to die, na wapo tunapokufa, you have to be vulnerable. Ni lazima huwa muhimu. Vulnerable. Ni lazima uwe wa muhimu. Hallelujah. Amen. So when Jesus was talking to Nicodemus, so wakati Yesu alikuwa akiongea na Nicodemus, and he told him about being born again, akamwelezea jinsi ya kuzaliwa mara ya pili. He didn't understand. Hakuelewa mara ya kwanza. Because at that time, kipindi kingine, everything was of physical. Mengine yote yalikuwa katika kimwili. It was about do this, do that. Ilikuwa ni kufanya haya, ufanye haya. And that's how you appear to be one of them. Hapo ndo utafanyika kuwa pamoja na Yesu. Then Jesus comes and says, hapa Yesu akakuja akasema, to do something physically you cannot do. So kufanya mambo kadhaa katika mwili hauwezi ukafanya. So Jesus brought a path. So kwa hiyo Yesu akaleta njia for us to have the news our spirit. Pardon? Us to be able to use our spirit. Hili tufanyike wapi katika roho. Because at the time, katika kipindi kingine, everything was of physical. Mambo yote yalikuwa katika kimwili. When Jesus introduced the spiritual realm, wakati Yesu alipo introduce mambo ya kiroho, he couldn't understand. So kwa hiyo Nicodemus hakupata kuelewa. So to die, like I said, so kwa hiyo kukufa is to let go. Ni lazima uachilie. And when Nicodemus was vulnerable to Jesus, wakati Nicodemus alikuwa pamoja na Yesu, asked him what he should do, akamuulizia nifanyeje. He didn't know what to let go. Kwa sababu hakuwa anajua kitu gani aachilie. Hallelujah. Amen. Because at this time he was part of the Pharisees. So kwa hii hapa kipindi hapa tunakumbuka alikuwa ni mkuu wa Wafarisayo. That means he knew the word. Ni kusema alikuwa anajua maandiko. He knew what to do. Alijua mambo ya kufanya. And knew what not to do. Na mambo haistahili kufanya. However, he had given up his spirit. Lakini hakuwa bado hajaitolea roho yake. Chapter 2, verse 20. Verse 12. Oh, verse 12. Verse 20? Yes. 12. So, waseme verse 12. Chapter 2, verse 12. Verse 12. Verse 20. Oh, verse 20. Verse 20 says, I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Amen. Reka nsubira mu Kirundi. Igitabo cya Galatiya bane cyakora umurongo 20. Nabambanywe na Kristo, ariko ndiho yamara si jewe nkiriho, ni Kristo ariho muri jewe. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana yangunze akanyigura. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. To be crucified with Christ. Kufa pamoja na Kristo. I introduced this to my youth yesterday. Kwa jinsi nilivyoongea na vijana wenzangu jana. Because I believe it's important. Naamini ni kitu cha muhimu sana. That we let go of ourselves. Wakati tunapoachilia. And not of flesh. Sio kwa kimwili, but of the heart. Lakini katika kiroho pia. Because nothing you do, maana hakuna chochote ambao unaweza kufanya can be done right, au kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa njia iliyo bora by the Holy Spirit. Bila nguvu za Roho Mtakatifu. Hallelujah. Amen. When the work of the Holy Spirit be, so kwa hiyo wakati nguvu za Mungu zinapofanyika, if your own intentions are there, ni wakati hisia zako ama tamaa zako zimekufa. Hallelujah. Amen. So those intentions of yours, so kwa hiyo ile umuhimu wako ama kile unavyojifikiria,
Those are God within the spirit. Hayo yako katika roho. Hallelujah. Amen. As you know, I was baptized this year. Kwa jinsi mnajua nimebatizwa katika mwaka huu. And I thank God for it. Na nashukuru Mungu kwa hiyo. And this verse, na hii Biblia, hii maandiko truly opened my eyes on how I should be. Inanifungua macho wa jinsi inanistahili jinsi niwe. Because like Nicodemus, kwa hapa kama vile Nicodemus, I knew the word. Nilikuwa nimejua maandiko. My parents teach me. Wazazi wamenifundisha. Leaders teach me. Viongozi wamenifundisha. The church teaches me. Kanisa likanifundisha. So I thought I was already okay. Nimejua kama niko salama. Then when I go to baptism lesson, lakini wakati nilipoenda katika kujifunza kuhusu ubatizo, and they tell me to die, wakaniambia nife, to get rid of everything, ama ni kujiondoa mambo yote. I didn't understand. Sikuelewa kipindi hicho. So I thought I was doing good work. Kwa sababu nimejua mambo yote ambayo nilifanya yalikuwa ni mema. Hallelujah. Amen. So to truly do good work. So kwa hiyo kufanya mambo mema, not just to do the word. Sio kwa kufanya tu hayo mambo. It's our faith in the word you do. Lakini ni imani yetu katika kazi hiyo ambayo unaifanya. Because let's speak the truth. Acha tuongelee ukweli. We live in a corrupted world. Tunaishi katika ulimwengu wa giza. Every day, kila wakati we see negative around us. Tunaona ubaya yani yakituzunguka. In the spiritual realm, katika ulimwengu wa kiroho, all around are demons. Mambo mengi ni mashetani yanatuzunguka. So I thought by doing my work, so nikafikiri mimi kufanya kazi njema, I'll be protected by my work. Nitakuwa nimelindwa katika kazi zangu. But I was wrong. Lakini nimekuwa nimejidanganya. Hallelujah. Amen. So we know the verse. So kwa hiyo we know the verse. So kwa hiyo tumetoa maandiko we were all falling short of grace. Lakini tulikuwa tumepungukiwa na imani. So that falling short of grace means. So kwa hiyo kupungukiwa na neema. But whatever you do. So kwa mambo yote unayofanya. Whatever you've done. Mambo yote ambayo umeshayafanya. Whatever you do in the future. Mambo yote utakayofanya katika miaka ya baadaye. It is useless without letting the Spirit lead you into. So ni unapomruhusu Yesu aongoze roho yako. Then I thought. Nikafikiri tena, if I do the work, nitakapofanya kazi hizi, isn't that already good? Je, haya sio mema tayari? Because people already know I'm a Christian. Kwa sababu watu wameshajua kama mimi ni Mkristo. If I do the work in that name, nitakapofanya kazi hizo nzuri katika jina ya Mkristo, is that not enough? Je, hiyo sio haitoshi? So I delved in the deeper. So nikafikiri zaidi, and I found another verse. Nikakuta ingine maandiko. We won't read it due to time. Tutaangalia kwa sababu ya muda. But it's Galatians chapter 1 verse 24. Ni Wagalatia 1 mstari wa 4. It says, inasema pia. I'm just reading myself. Acha isome tu peke yake. And they glorified God because of me. Pardon? And they glorified God because of me. Na wakamshukuru Mungu kwa ajili yangu. Hallelujah. Amen. So to let people glorify God. So kwa hiyo hacha watu wamsifu Mungu. That's what Jesus was all about. Ndio kenye Yesu alikuwa akisimamia zaidi. His work. Ilikuwa ni kazi yake. Be aligned with the Spirit. Na kuongozwa na Roho. Represent what God wanted him to do. Na kupresente kile ambacho Mungu alitamani akifanya kitimize. And that's all done by fasting and praying. Na hayo yanafanyika katika mafungo na kuomba. Which is something I'm thankful that my parents and also the youth have taught me. So na hayo nashukuru yale ambao wazazi wamenifundisha na vijana wenzangu. So through that all journey to now. Katika safari hiyo mpaka sasa, I've been able to understand one thing. Nimeshaelewa kitu kimoja. Since I'm falling short of grace. Kwa sababu nimepungukiwa na neema. Salvation is the only way for me to truly do something. Lakini wokovu ndio unanifanya nifanye mambo. Hallelujah. Amen. I'm ready to finish off. Acha tuombe kwa kumaliza. Baba, nataka kushukuru viongozi for the trust in me. Kwa kuniamini. To begin the word. So kwa hiyo tuanze na neno. Let's open our Bibles to John chapter 3. Acha tuangalie katika kitabu cha Yohana sura ya 3. It's 1 to 3. Mstari wa kwanza hadi 3.
Yohana sura ya 3 mstari wa 1 hadi 3. Yohana Injili Yohana chapter 3 murongo wa mbere kuza ku murongo wa 3. Nikodemo. Hari umuntu mu bafarisayo yitwa Nikodemo, yari umukuru wo mu Bayuda, uwo aza kuri we mw'ijoro aramubwira ati, mwigisha, turazi yuko umwigisha yavuye ku Mana, ko ata muntu ashobora gukora ibimenyetso nk'ibyo ukora shiti Imana iri kumwe nawe. Yesu aramwishura ati, nukuri ndakubwire, iyo umuntu atavyawe ubwa kabiri ntashobora kubona ubwami bw'Imana. Amen. Amen. And may you please read in English. Perform the signs you are doing, if God is not with them. Jesus replied, very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again.